Mr. Papa Toby Bisengo. My name. Vipi? Safi sana. Vipi? Kabisa. Ndio na umundi wa mwete kuwa. Yo mwende ni mbaba's look. Eh. Mundu mbeze siyake. Na mungu iveti siyake mbinge. Iye. Masiana mbinge siyake. Siyana mbinge kono na kono. Tio na yuwa tonde lava safari park kwa ke mundui. Chathi ni chake mundui foto na kindu wa mkule. Eh, tuiba wako mkongratulate. Marriage is good if it works for you. Oh, we are happy for her. Mawishima ende na kukala nisa. Na mazi ya mozo siende. Katololo keza uloko mundi kana? Aye, o mundi ni distinguished guest. Muzani ndeke yao. Wezi yako nana kolo sutila ya kwa expensive. Nana kia rucha kwa expensive. Kumanishe ndiyo kwa talo. Ndiyo kwa talo mkanga. Nundo ni utano kanga kia rucha kwa umea na hiyo. But we are Muzani no mbako perform no ndo. Iko kini chotu tida hati kwezi nacho. Aya umonde ni elder. Ye. Umonde wazena se. Ye umonde ni elder. Kila tuwe tiyo kuhu nuta. Okay. Una message bako wa mundui 14 mwekana. Sorry? Una message bako wa mundui 14 mwekana. Oh, I wish her the best. I'm so happy for her. This is a beautiful event. Very well invested. And we wish the best for 14. Okay. Personally, I wish her the best. Whatever marriage brings, whatever happiness marriage brings, let her experience it. So we are happy for you, Fortune, and thank you for your invite. Appreciate it. Cheers. Look, na yo mundi, umevalishwa na nani mzee? Sikuizi uko na designer ama vipi? Mara nyingi ujivalisha mimi kwa sababu ama fashionista kanae fashionist. I know what my body needs. I know what to look for, which event. And I knew this is a wedding. Of course, it's a white wedding. White wedding, you just have to be on a good, nice suit. I looked at my few suits there. I have some suits from Italy, some suits from, you know, Turkey, some suits. But I don't wear suits a lot, but I have a lot of them. Nikaona tu acha nipige hii. This one is specifically, this one is from Rome. Yeah. Wazani ku import. You know, you made a Rome, it was Capinelli. Yeah. This is from Rome. The shoe is from France. It's Louis Vuitton. Umesema ni ya kutoka wapi mzee? Suit ni ya Italian. Capinelli. Capinelli. The shoe is Louis Vuitton. I'm a Louis Vuitton. Kada ndo mitamo kata mu Faransa. Louis Vuitton. Na wewe mogwayo? Tamo kamba itamo ka Louis Vuitton. Louis Vuitton. Na wewe mogwayo? Saa inaitwa Milande. It's gold. Alama si gold mami ona mama. Na chain nengi tio. Wewe. Kubanga iza hapa kule na saa ino yuka na mbete. Ino wawa. Mbete yuka ata gift. Okay. Yeah. So basically simple na wasema wanasuni ameta wa haritie no ni kartie ndi language hizo nena na zibisengo ni tags kana ni ziebende kila ndo maele kwa hivyo nikana saingi tuika au for show off na nengi show off ti dhambi lakini tuika au for show off okay. Kila tuenda kumotivate your other guys alama maluki ya up to us kwa mundu wevu asianye nenda kariko levo yesu ibisengo na nigo kesa yona nili wabisengo you know. I saw that to him motivate to me on it. Situation is trial. You know, trauma. Now, right now, we are blessed. We bado hatujafika mahali tunataka kufika. Then again, life is not a destination. Life is a journey. Ko uti savalini. Uno kuikasa kuikasa. Life is a circle, you know. Bisengo zuti unembezi yana ta. Lakini tuna ni in dollars tukane in Kenyan money in dollars. In dollars. Yeah. Kana tuna ni in millions tukane ni 45 $450. Aye. Yeah. You go $450. You want to? That is 47,500. Adi manab juno azi ada. That is 47,800 Kenyan shilling. Juma na biya. Tego na no bigiye kuchadi ni chake mundo I. Kabisa nani matoa. Ee. O mundo wina message vaga mundo I fortune mekani. I'll have to interrupt this one so that I can say hi to mom. How are you? Fine. You're good. I'm good. You look very good. Blessed. Kioko salimia watu before malizane na mama yako. Sasa si unipe time niongee na mama kidogo. Salimia ndo. Kwa salama. You're good. So, mzee ngwambia hii ni 47. $450. Okay. Around 7,000. I wonder where they are.
We wish you the best. Niliapia nayo kwa ngoma yangu ya Katolo. Katolo remix. Niliapia na hizo. So probably people have seen it. Ndio kitu likigenduni. Thank you so much. You're welcome.